Karibu Afrika na CN. Habari ambazo zinatufikia wakati huu ni kwamba mwimbaji mmoja wa nyimbo za Kikuyu Karibi, pia anajulikana kwa wimbo wake Toiliotwega ambao waliwimba pamoja na Jose Gatutura, amejipata kwenye moto ambao unazidi kutamba na kutotamba kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada yake Karibi kujitokeza kwenye ukurasa wake wa Facebook na kupost caption ambayo inaashiria Martha Karua. Martha Karua ni ambaye ameteuliwa kuwa mdogo wa kinara wa ODM Raila Odinga kwenye uchaguzi utakaofanyika mwezi wa 8 tarehe 9. Na caption ambayo inazidi kuwasha moto pale kwenye Facebook inasema, Honorable Martha Wangari Karua will make Misri kwa voting station. Women are the future. History is being made. I am so happy. Tumwambie kitu guys. Na baada yake kuweka hii caption pale kwenye Facebook, wafuasi wake wamejitokeza kwenye comment section na kuwasha moto pale. So Kiruga Dhuku anasema, and why didn't you slip there to vote for her when she was vying to be the president? Wa moto unazidi kuwaka. Na jambo hili kujitokeza ni baada ya wanawake wengi kusema ya kwamba wengi wanajihusisha na Martha Karua kwa sababu ameteuliwa kuwa mdogo wa kinara wa ODM. Hii ni Afrika na CN. Usisahau kusubscribe.